قال الله قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة سيما أي محمد وأنبي وجوانه والأنباء وميامين وسممش صلاة كما لفوليزا ابن كثير والمراد بإقامتها هو المحافظة على وقتها وحدودها مراد وقسممش هي صلاة ni kuhifadhi wakati wake na mipaka yake na kuzihifadhi rukuu zake na khushu'i zake na sujudi zake. Lakini si hilo tu, wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe katika vile ambavyo tumewaruzuku wao, sirran wa alaniya, watoe kwa siri na kwa dhahiri. Aywa an yunfiqu mimma razaqahumullah, na watoe katika vile ambavyo amewaruzuku wao Allah. Bi adai zakawat, naweza kusema bi adai zakat, kwa kuzitoa na kuzitekeleza zaka, haki za wajibu kwenye mali, haki ambazo huna khiari nazo. Zaka si yako wala huombwi. Mwachezea sasa hivi tu kwa sababu sheria za Kiislamu hazijasimama. Zaka inachukuliwa unwa, shita am abaita, wataka hutaki, watakuja maodita, watapiga hesabu, watachukua chao kila unapofika mwisho wa mwaka au kipindi cha mavuno. Hamna khiari. Sasa waumini wataleta kwa khiari zao, wewe unajitia sugu, itachukuliwa kwa nguvu, kwa sababu zaka si haki yako. Na jambo baya sana kuichanganya zaka na mali yako, ile ni haki ya Allah, itakugharimu. Kwa hiyo Allah, Allah al-athriya wa ahlu al-amwal, watu wenye vipato na watu wenye mali, ikumbukeni haki ya Allah katika az-zaka. Kadhalika wale wakulima ambao wanavuna mazao yao, basi mkumbuke haki za Allah kila mnapovuna mazao yenu. Jambo la zaka linaelezwa kwa tafasili zake fi kutubil fiqh, ni fani hiyo inajitegemea. Hapa ni hamasisho tu kwamba watu watoe zaka, na watu wengi siku hizi hawatoi zaka, wamezikalia, wamezichanganya na mitaji yao. Wengi wako hivyo, illa man rahimahumullah, ila wale ambao Allah amewarehemu wanajua uzito wa kuzuia zaka na dhambi lake mbele ya Allah. La yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah min fadli huwa khairan lahu bal huwa sharrun lahu, hakuna khairi. Wasidhani, wala wasidhanie kwamba wale wenye kufanya ubakhili kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, kwamba huo ubakhili wanaoufanya ni kheri kwao, hiyo ni shari kwao. Sayutawakuna ma bakhilu bihi yawma alqiyama, hizi mali zao ambazo wanazifanya ubakhili zitakuja kuwakaba ngeta, zitawatia ngeta siku ya kiyama. Watu wataadhibiwa kwa sababu ya kuzuia mali zao, na hasa hasa mali ya wajibu kama az-zaka. Wale mani az-zaka wataadhibiwa kwanza kabisa kwa mali zao, zitatiwa moto zile ziwaadhibu vizuri. Na Mtume alayhi salamu akayaeleza mengi kuhusiana na watu hawa. Alhasil, tutoe zaka kama ilivyotakiwa, na zaka ni mlango wa ta'awun baina al-muslimin, ni mlango wa kusaidiana baina ya Waislamu na kupunguza ukata kwenye jamii. Wale walionacho wakawapa wasionacho, na katika malengo ya az-zaka ni kuwainua watu, ili pia watu wa zaka waongezeke. Pia utaratibu unaotumika kwenye kutoa zaka katika miaka ya leo, hata wanawachuoni hawaukubali. Zaka inatoka lakini si msaada, yaani kama vile ule mwenye kutoa zaka pia anaionea uchoyo.
Kwa hiyo anakomesha pia. Yaani yule mtoaji pia, ukiangalia watoaji wa leo wanavyotoa, kama vile pia ana uhasidi nayo. Mathali mtu anatoa zaka milioni 100, anaitia kwenye bahasha 10,000. Alafu baada ya kuswali hapa kuna bahasha hapa. Toa 10,000 enda za. Watu sabaki na njaa tu. Kwa nini mwaka huu sitafuti watu 10 ukawasaidia wakaweza kusimama nao baada ya miaka miwili wakatoa 10 na wengine na wengine. Tutafika mbali. Sasa vijizaka vitolewa kiuchoyo uchoyo tu. Yanja ujanja tu. Maalimu na kizaka changu hapa mtu kunjia 7,000. Hemu mwogope Mungu bwana. Tena haificha kwe. Shaka. Tafadhali shaka. Yegeuche hii. Ah. Haenzaka nae. Hao wengine wajui tofautisha sadaka na zaka. Eh? Zaka tusaidie watu wakwamuke walau. Ama sadaqat khalasi yani la basa bidhalika. Maneno haya haina maana kwamba anayefanya hivyo zaka yake haisi haipiti. La, lakini unachoona unazungumza kwamba sio katika malengo, anakiuka utaratibu sahihi. Sijasema kwamba zaka yake ikubaliki. La. Na mtu mwenye kusudia kuwasaidia watu hatoi hivyo.